Bas, odonjani weche mag tuke kaendi ni Ulinzi Starlets e joloch mar okombe mar mine mar FKF Cup maendi e higa mar adek moluwore ma Ulinzi Starlets oloyo okombe makamano. E final makawuono ne giloyo Kibera Soccer Ladies gonde 2-1. Same itakuwa FKF but nyingine hii imekuwa yetu kabisa because tumewin for the third time of which it is a good job from the ladies and good support from the management. Kipindi ya pili imekuwa ngumu because tulikuwa tumeplan well. First half we had to win the game because ukiangalia my team utapata several players wako na machela, tuko na several injuries na tulijua depth yetu iko chini kidogo, so we had to win to make sure that we win the game first.